Oui, ça va. Voilà, d'accord. Ok, hein, quand même, pas de problème. Non, non, comme je sais. Ça va, hein? Ça va. Yeah, I'm not sure if you're
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
ainda me nasce. جبل تلفزيون جبل وي مرحبا منجي دونك يا ويفو هاد سونسيبيا ويدي مجون بها تو راه منجي شاتسنا دي مجون بها تو هينسي سورتو قند ويكوني كم جو كايا وانا و سيد ابراهيم برنس سيد ابراهيم ابو كان ولا لانزي شنو دولا لاودا هنيكا ام زواي هلال دوبانو كاو ابو مانيا وكايا جادون مباباي ابو مجولا ليكوني ya sontipi yanga sidati na ukaya hizi hazika ni za California za kisorafa za kisiasa na zika na kana ni amri za kidunia mwanduno lawa na sili kujudunga mnyezi mgaribe kifadhi ya ushinda isaidie NC na usaidia imeamaleka ndio ritao ya kisiasa jone safi kwenye pande huo pande huo za ushinda rivumbue kama alio Prince Kamal Said Ibrahim mwapande wa kisiasa kwa ya ufundi wangu abika umda kana makamu yankli inji yafanya siasa inji shazon tipi ya izo pia zeri jezirithi rishingeri dunge miano ikawa ndi wakawa dunga zeni ngao za hao aizo sinawamba zinji sodo kwa ya uwe mze wa hatu uwe mwana nyasi uwe mjomba hatu uwe mwanzani watu kwa ya hakafanya kwa ya siasa linubea nilibea na haini mdikawa hakakaribu nae hakaujulana nae hakausaidi ya hefikra aizo son tipi ya rikosa na singari mbao kalu inalilahi wenda hila rajo ransi mwana nyasi mwendo sha hizo pia zungwa na sikarisi na lugu za ufanya sudu kaya rimombile juwa mbua mdeze lahano vya mekambwa renzi upande wa kisiasa ya sonsi pia rile wa kaya kamalu mri ya kaa umbisharu wa siyasa mbabahi wa siyasa wananya wa siyasa sonsi pia abunguwe rumalifu vula kisiasa ngaru mwambia ujua ya risaidie na rahi ya rimombile juwa Mwenyezi Mungu yarikuwe neze shari na neze tabuka ndizo ndomrema mtsino. Mwenyezi Mungu amafikie hizo fikra kanizo kazi kanjema za usaidie tsino. Tikazabo na wanaomba Mungu sonti pia kibadzina rim swali rim lazo bwana wema rimzihe. Na Mwenyezi Mungu atusaidie neza sana za sekondo. Inshallah. Marhaba. Inshallah.
c'est mon film, ça va. On peut passer. Vous avez parlé de tout le monde.
Yeah, we do.